Tuelekee viwanjani na tuanze na ngenga za kitaa, na moja ya story kubwa kabisa ambayo inatingisha hivi sasa nchi ni ishu ya waamuzi. Na pia kwa taarifa bodi ya ligi jana wakanda Elbo na Godi, kuna taarifa ambayo ilitoka kwenye mitandao ya kijamii kwa ikigusa kwamba kuna timu zime gomea au zimesusia kucheza michezo iliyosalia kutokana na jambo la waamuzi. Lakini bodi haina taarifa hiyo so far mpaka hivi sasa, hakuna taarifa rasmi. Lakini sisi tukaona tuende mbali zaidi na tuone namna ya kuweza kutatua mzizi wa hili jambo, namna ambavyo limekaa kupata picha kubwa zaidi. Tumefanya mazungumzo kwa njia ya simu na mwenyekiti wa kamati ya waamuzi ya TFF Nasoro Hamduni, ambaye ameweka wazi mambo mengi sana kuhusiana na issue za waamuzi, na tuanze kumsikia kwenye eneo zima la maslahi, ambapo jana kwenye mikimbizano ilifika mpaka level ikatajwa waamuzi wanalipo shilingi 300,000 kwa mchezo na bado wana madai ambayo wana yadai. Haya ni mazungumzo yangu na mwenyekiti Nasoro Hamduni ambaye nimefanya naye muda mchache uliopita, akiweka wazi kuhusiana na kila kitu kwenye maslahi ya waamuzi pamoja na mambo mengine mengi zaidi. Mwenyekiti, kwenye eneo la maslahi ya waamuzi na utaratibu wa namna ambavyo wanalipwa, malalamiko yamekuwa kwamba maslahi ya waamuzi ni madogo, na kwenye mitandao ya kidijitali imetajwa mpaka kiwango cha shilingi 300,000, na watu wanaona hiki ni kiwango kidogo sana, lakini pia ni pesa ambayo inaonekana huwa hawapewi kwa wakati. Labda ni kweli waamuzi wanadai hivi sasa Swala la malipo limo kiutaratibu. Swala lipo kwenye kamati ya fedha. Je, umekwenda kuwauliza watu wa kamati ya fedha? Lakini mimi nataka kueleza wazi kwamba kwa taarifa nilizonazo, hata mimi mwenyewe tunalipa kutokana na utaratibu na kanuni zilizopangwa na kila mara, hata wewe mdau wa habari. Endapo kama chombo cha habari uliko hapo, ina maana umeridhika na maslahi ulionayo. Kama ukuridhika, ina maana tutatafuta namna nyingine kufanya kazi kwingine. Na nakueleza wazi, hakuna maslahi katika maisha yote. Hata leo kamuuliza mtu yoyote ambaye kwenye madaraka, atakwambia tu mimi sipati pesa za kutosha. Lakini hapana, kuacha kazi haachi. Na mimi kila mara nawaambia wadau wangu, waamuzi wenzangu, tafadhali kama unaona kiwango unacholipa hakitoshi, tafuta kazi nyingine, lakini usiwaharibie watu mchezo wao. Lakini nataka kueleza wazi kwenye swala la malipo, nampongeza sana Rais Karia, TFF na kamati ya utendaji. Wamekuwa wakali sana kwa waamuzi kupewa pesa zao. Wanatoa kwa wakati, na mimi nakueleza wazi, hizo shilingi 300,000 unazofikiria hizo wala sio hizo. Je, hizo hata 300,000 kwa dakika 90 unaona ni chache? 300,000 leo mtu anachukua mshahara karibu miezi mitatu. 300,000 anachukua mshahara mwezi mzima. Lakini fikiria mwamuzi anachezesha dakika 90 anapewa mfano 300,000. Lakini mimi nasema kwamba halipo hizo. Pamoja na hizo nimechifia allowance, kuna nauli anapewa, kuna hela posho nyingine anapewa. Kwa mwenyekiti ni zaidi ya 300,000 kiasi anacholipwa waamuzi. Ni lazima iko zaidi ya 300,000. Hawakwambia ukweli, je kwambia hilo jambo. Lakini fika bodi ya ligi waulize, je, mwamuzi analipwa kiasi gani? Lakini tambua kwamba maslahi ya mwamuzi ni siri ya mwajiri na mwajiriwa. Umenielewa hicho hapo? Of course nimekuelewa hapo. Na mwenyekiti, kuna hili jambo la namna ya kulipwa, kwamba utaratibu ukoje, wanalipwa wanapoenda kwenye mchezo au inakuwaje? Utaratibu wa michezo, unapoteuliwa kwenda kwenye mchezo, unatakiwa ukifika pale utaandika madai yako yote. Yanahusika ama kanuni. Unapoituma inakwenda kwa mshika fedha, na mshika fedha ambaye mathalan tuseme mechi kwa Bukoba, mshika fedha yuko Dar es Salaam, ni lazima achakate lile jambo. Na kisha lilikachakata lile jambo, elewa wazi kabisa kwamba ni lazima ufanye utaratibu wa kifedha. Inachukua wiki 2, siku 10 wanalipwa. Na mpaka sasa hivi taarifa nilizonazo hakuna mwamuzi anadai, wote wanalipwa. Okay. Sasa mwenyekiti, kwenye ile eneo umeliweka wazi vizuri utaratibu wa namna ya kulipwa. Mpaka sasa una mwamuzi yoyote au una kesi yoyote ambayo imefika kwenye kamati yako inayohusisha labda mwamuzi amekuja kulalamika, amerubuniwa kwa ajili ya rushwa, au umekuja kupewa taarifa yoyote ambayo naambiwa mwamuzi wako amechukua rushwa? Ushakutana na hizo kesi kwa msimu huu? Kwanza, rushwa ni sehemu neno gumu kabisa alokulitamka mdomoni. Lakini nataka kueleza kwanza, rushwa lazima imhusike mtoaji na mpokeaji. Sasa je, kuna mtu yote alikuja kulalamika ametoa rushwa? Kama hajalalamika, ujue mpokeaji hayupo. Lakini mimi nataka kueleza wazi kwamba pamoja na mambo yote yanavyokwenda mpaka sasa hivi, tunao kila siku nawaambia wadau wa habari, wadau wa michezo, endapo kama una ushahidi rasmi, ufikishe kwenye mamlaka zinazohusika. Sio TFF kamati ya waamuzi, peleka TAKUKURU. Na sisi tunafurahia sana hilo jambo, kwani Rais Karia amekuwa ni mkali sana kwenye hili jambo. Wenyewe mnajua CAF na FIFA jinsi walivyokuwa kali. Na sisi tukigundua mwamuzi, hata kama ameshaingia uwanjani, kama kuna rushwa imetokea, basi tunamsimamisha, tunaweka waamuzi wengine pale pale. Kwa hiyo mimi sijapata taarifa hizo.
Yes, huyo ni Nasoro Hamduni, mwenyekiti wa kamati ya waamuzi ya TFF, akiweka wazi mambo tofauti kuhusiana na utaratibu wa malipo pamoja na kiwango ambacho waamuzi wanalipwa. Mtaa ulikuwa unazungumza shilingi 300,000, lakini mwenyekiti amesema pesa wanayolipwa waamuzi ni zaidi ya 300,000, lakini utaratibu wao wa kulipwa ni baada ya siku 10 mpaka wiki 2, na yeye kutoka kwenye kamati yake hakuna muamuzi anayedai mpaka hivi sasa. Kwenye swala la rushwa pia tumemsikia anasema hakuna malalamiko yoyote, na kama wewe unajua kuna rushwa basi kuna vyombo husika. Yeye ameomba kesi hizo ziweze kupelekwa kwa wale ambao wanakuwa wana ushahidi. Hili ni eneo la malipo, lakini pia kwa upande mwingine kuhusiana na malalamiko ambayo yamekuwa yanatolewa kuhusiana na waamuzi wanaochezesha michezo ya ligi kuu, lakini adhabu ambazo zimekuwa zikichukuliwa zimekuwa hazitangazwi. Shida hasa ni nini na utaratibu ukoje hivi sasa kwenye mtindo wa waamuzi, namna ambavyo wanapewa adhabu pale ambapo wanakuwa wanaonekana wamefanya makosa? Huyu hapa kwa mara nyingine tena mwenyekiti Nasoro Hamduni. Hakika wadau wana haki na wala siwezi kuwabeza wala kuona kwamba hawafai. Kwanza nawapongeza sana wadau kupitia chombo cha East Africa TV na radio kwamba wanapaza sauti zao juu yetu sisi. Na haki yao ni nini? Kwa sababu sisi wao ndio wametupa mamlaka kusimamia ile jambo. Wanapoona kwamba haliendi vizuri ni lazima walalamike. Lakini sisi kama TFF, kamati ya waamuzi, haturidhishwi kabisa, kwa sababu wanapoona kama waridhiki na sisi tukiona kama haturidhishi. Na ndio maana kila mara tunasisitiza kabisa kwamba mtu yoyote ambaye anajaribu kutuhujumu au kutofusimamia yale ambayo tunamwelekeza au anaelekezwa, kwetu anakuwa sio rafiki na tunamchukulia hatua kali. Wewe kwa upande wa kamati yako unakiri kwamba ni kweli kuna mapungufu ambayo waamuzi wamekuwa wakiyafanya na mnayaona? Siwezi kukiri moja kwa moja, lakini mapungufu ni sehemu ya mwanadamu na huwezi kukataa mapungufu kwa sababu ndio sehemu yenyewe. Na kwenye mpira wa miguu mapungufu ni sehemu ambayo inapelekea timu moja kufanya vizuri na timu nyingine kufanya vizuri. Lakini mimi nataka kueleza wazi, pamoja na kukiri kabisa kwamba malalamiko tunayapata na tunayasikia na tunachukulia hatua hizo, kwa hiyo tambua wazi kabisa mapungufu ni sehemu ya mwanadamu. Kuna nyakati ambazo taarifa ilitoka, wadau walikuwa wakilalamika kwamba siku hizi hawaoni adhabu za waamuzi zikitolewa. Kuna mdau akanijuza kwamba siku hizi adhabu huwa zinatolewa ndani kwa ndani, hazitangazwi, kwa sababu tukiwa tunawafungia waamuzi wetu inaweza ikawa ni sababu ambayo hata labda FIFA ukafu wasiwe wanawaita au kuwapa nafasi kwenye michezo mikubwa. Na hilo ni jambo ambalo pia limeleta utata. Watu wanasema waamuzi wanaharibu, lakini hatuoni wakichukuliwa hatua. Labda mkakati umekuaje katika eneo zima la kutoa adhabu au kuwashepo waamuzi kukaa sawa pale ambapo wanaonekana wanakuwa wanafanya makosa? Ni kweli kabisa wanaona adhabu zitangazwe, lakini adhabu ni sehemu ya mtu anayefanya vibaya. Lakini nataka kuambia tu wadau wa habari kupitia East Africa, wadau wa michezo yote nchini kwamba adhabu zinatolewa. Na sisi kama kamati ya waamuzi TFF, bodi ya ligi, tunahakikisha kabisa yeyote anayefanya vibaya tunamchukulia adhabu. Na adhabu tunazitoa, kuna watu tunawatoa kwenye ratiba, tuna watu ambao sasa hivi hatushirikiana nao kwa sasa hivi, na kuna wengine tumeteremka daraja, lakini kuna wengine bado tunaendelea kuwa na mafunzo nayo. Na ndio maana kuna baadhi ya waamuzi unawaona, waamuzi waoni. Lakini wadau wamekwenda mbali kuona kama kwamba kuna mwamuzi amefanya kosa lakini amepangwa tena. Lakini nitakueleza wazi, kamati zipo zinazosimamia mwenendo wa mpira nchini unaochezwa. Mimi kamati yangu inahusika katika usimamizi wa waamuzi. Inakuwa ni kabla ya mchezo, lakini wakati wa mchezo kuna kamati zinazohusika. Zile kamati zinapotoa taarifa rasmi kwenye kamati zinazohusika zetu ambazo sisi ni wadau kabla ya mchezo, tukishazipata tunazichakata, na pale tunaona tuna upungufu tunachukua hatua. Lakini kitu ambacho kinatupaza mpaka leo, watu wengi mnatumia mitandao ya jamii. Hamtumii nafasi, yani hamtumii njia sahihi kufikisha malalamiko. Tafadhali sana kupitia East Africa, pelekeni malalamiko kwenye kamati zinazohusika ili muone hatua zinazostahili zinachukuliwa. Na hili la kutotangaza labda pale ambapo muamuzi mnakuwa mmemshusha daraja au mmempa adhabu, msukumo hasa ulikuwa ni nini kuwa mnachukua hatua kimya kimya? Hapana, ni utaratibu tu wa TFF, bodi ya ligi, kamati ya waamuzi ambao mimi sijaupanga, lakini umepangwa na utaratibu huo mzuri. Lakini wewe kama unaona ni vizuri zaidi kutangazwa, basi tutengeneze tu taratibu, tuwape wenye mamlaka ya kuhusika, basi wabadilishe kanuni hizo, tutafanya hilo jambo. Lakini mpaka leo utambua kabisa kwamba watu wanachukuliwa adhabu, na kwamba unachojua kwamba adhabu zote, sio kila sekta ikitoa adhabu lazima itangaze. Hapana, kuna adhabu za ndani na adhabu za nje. Zile za ndani zinakuwemo kimya kimya, lakini watu wanaadhibiwa.
Yes, huyo ni mwenyekiti wa kamati ya waamuzi ya TFF Nasor Hamdun akizungumza kuhusiana na changamoto ya waamuzi ambayo imekuwepo, ambao wao wanaonekana ndio wanaovuruga ligi dakika. Of course kwa msimu huu eneo kubwa sana waamuzi wamekuwa story, na yeye tumemsikia hapo akigusa kwamba mapungufu ni eneo la kibinadamu, na kuna namna ambavyo tunapaswa kuwa tunapeleka malalamiko yetu.